Baraza la usalama la mkoa liliopanuliwa katika mji wa Goma Kivu Kaskazini liliamua Jumatano tarehe 31 Januari kwamba wote wanaowasili katika jiji la Goma lazima sasa watambuliwe na orodha yao lazima iwasilishwe kwa baraza kila asubuhi na saa 4:30. Gavana wa Kivu Kaskazini Generali Peter Chirimami aliwasilisha uamuzi huu kwa waandishi wa habari Jumatano hiyo hiyo mwishoni mwa mkutano wake na wajumbe wa baraza la usalama la mkoa ulioendelezwa kwa watendaji wakuu wa jiji la Goma. Mkutano huu ulilenga kutathmini hali ya usalama lakini pia kutathmini mapendekezo yaliyokuwa yametolewa wakati wa mkutano wa mwisho wa baraza hili mjini Goma. Nous sommes à faire de faire la gouvernance de proximité. Nous nous sommes retrouvés avec tous les cadres aujourd'hui pour évaluer la situation sécuritaire dans la ville. Mais essayer aussi de revenir sur les recommandations de la réunion que nous avions tenue à Mugunga la fois dernière. Ce que nous devons tous nous mettre ensemble pour la sécurité de la population. On a aussi pris une mesure d'identifier les nouveaux venus dans la ville et que chaque matin à 10h30, nous devons avoir la liste des gens qui sont arrivés dans la ville ou ceux qui sont sortis de la ville pour qu'on soit sûr avec qui nous vivons. Kuhusu hatua ya kupiga marufuku trafiki ya pikipiki baada ya saa 12 jioni, baraza liliamua kurefusha uamuzi huu ili kutathmini vyema hatari zake. Hapo awali hatua hii ilichukuliwa kwa wiki lakini baraza liliamua kuendesha hadi siku 30, akisema Bahati Binwa Leona. Kama kadre de base, najua kama wengine, kama wapolitisiko wanakatala ile kitu juu ya wamamoto, juu ya populisme. Na mimi kama hapa niko na mimi politisie, nilikuwa candidat hapa. Mais siwezi kuautoriser vraiment kila siku, tukwe tunaitiwa, kuitiwa kila siku walua mtu hapa, walua mtu insécurité. Mimi siko d'accord na ile mamoto. Ile mesure ibake toujours ferme, jusqu'à ce que tutapata sécurité à mesure. Parce que bamoto, bamotar, babandi bamingi banaji déplacer ku mamoto. Moteko souple sana kufanya kila kitu naweza fanya. Angalia leo mu quartier Lac Vert. Tunapata musiba toujours moto. Hatuwezi vraiment favoriser le kitu. Mie siko d'accord na erezma wa chef wote hakuwa d'accord kwa ile kitu moyo. Mwatachukia, achukie, mwatakatala atafute Goma yake atenda ishi, atoke mwe Goma même ferme. Décision yake ferme toujours. Asante. Huku wa mama waliohudhuria kikao hiki wakipongeza Gavana Peter Chirimami kwa hatua hii. Kadri de base bato wa kuheshimie mbesi kufatana na mazungumzo yetu na aliwali inatupatia tena juhudi na kutumikia tena nchi mzuri. Na hii mesure ma moto unasema itaendelea unaona je? Bo mesure ma moto kuendelea kwetu sie tutaikubali sana juu tena tuko ba victime si ba kadri de base baliwa kadri de base wetu moya jana na 18h25 wa mu quartier Lac Vert. Manake ni kusema ikabakia kwanza vile tuone kama bitakuwa namna gani. Kwa hivyo gavana wa Kivu Kaskazini aliwaomba wajumbe wa baraza hili kuwa waandilifu katika kutokomeza ukosefu wa usalama katika jiji la Goma. Nadej Mulemba, MTV.